mambo manne usiwajua juu ya mwanaume. Wangapi wana watoto wa kiume nyumbani? Sikia mambo manne muhimu sana. Kwa nini mtoto wa kiume ana vita na mwanaume ana vita? Jambo la kwanza, mwanaume ndiye aliyebeba urithi. Kwa vita vinavyopiganwa, vinapiganwa kudestroy, kuondosha urithi uliowekwa juu ya mwanaume. Ngoja niulize swali la pili. Wiki hii kuanzia Jumapili iliyopita mpaka leo Jumapili, wanaume wangapi walijiombea? Mmeona eh? Okay, wiki hii kuanzia Jumapili mpaka leo, wanawake wangapi walijiombea? Angalieni kina baba, angalieni na ruhusa, angalieni. Wanaume wanajidai ni ngangari, hawaombewi na hawaji. Ndio maana wanakufa haraka kuliko akina. Alo, wanaume, jifunze kujiombea. Hivi mwanaume umewahi kujiuliza, ukifa leo familia yako itakuwa wapi? Umewahi kufanya projection kwamba umekufa sasa? Hiyo tuiache, tutazungumza siku nyingine ya wanaume peke yetu. Wanaume wengi sana hawajiombei na hawaombewi. Mimi sio miongoni mwenu. Mimi najiombea. Nitaenda kaburini na umri mtimilifu. Nitawaona watoto wa watoto wangu. Haya ni maombi yangu mbele za Bwana. Maana siko duniani kama mpitaji. Niko duniani kwa kusudi. Lazima nilitimize kusudi la Bwana la kuleta duniani. Naondokaje? Na nyinyi wachungaji, Bwana acheni mambo. Mtu amekufa anasema Bwana amependa. Ameacha mke kwenye nyumba ya kupangisha. Alafu nasema Mungu amependa. Ameacha mke kwenye nyumba, watoto wake hawajasoma. Na wanasema Mungu amependa, ngoja atoka pumzika. Pumzika wakati amekwepa majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume amebeba nini? Urithi. Hilo ni jambo la kwanza. Weka kwenye moyo wako. Kwa hiyo vita vinavyopiganwa ni kuondosha urithi. Jambo la pili, mwanaume amebeba utambulisho, identity ya ukoo, ya familia, ya kanisa. Unaweza kuniuliza, mwalimu, unatoka wapi na mambo hayo? Zaburi ya 45 mstari wa 10. Ile akina mama msije mkanipiga mawe. Zaburi ya 45, tuende kwenye mistari. Alafu hii wasome kina mama tu. Wababa nyie nisikilizeni utoa kisoma. 1, 2, 3 akina mama mmefika? Nyie kina baba iangalieni tu, lakini usome kina mama. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tuanze. Sikia binti, utazame. Utege sikio lako. Wasahau watu wako na nyumba. Mbona kina mama mjasoma, tuna ugomvi? Wakumi 45:10. Tumefika sasa, tusome pamoja kwa sauti. 1, 2, 3. Hebu sema ukijiambia wewe, yule ujiambie wewe, eh? 1, 2, 3. Sikia binti, utazame. Utege sikio lako. Wasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Maana yake nini? Unapoteza, ukiolewa unapoteza identity. Na kati ya changamoto kwenye ndoa za siku hizi, kina mama wengi sana, kina dada sana, hawajasahau nyumbani kwa baba zao. Hawajaondoka. Kwa hiyo mwanaume, ndio maana ulikuwa unaitwa mama nani kabla kuolewa? Ulikuwa uko gani? Palanjo. Sasa Kaya. Na watoto wote ni Palanjo Kaya. Kaya.
Kwa hiyo vita vinavyopiganwa ni kuondoa urithi, ni kuondoa utambulisho, na wanaume hawajui na kina mama hawawaombei wanaume ili kutunza urithi, maana dunia bila mwanaume haipo. Kina baba niangalieni tena, hili ni gumu. Na kina mama pia niangalieni. Mnajua ndani ya mwanaume nisudie tena. Unajua ndani ya mwanaume kuna mwanaume na mwanamke. It's biological. It's biological. Ndani ya mwanaume kuna mwanaume na mwanamke. Na ndani ya mwanamke kuna mwanamke tu. Ndio maana na washangaki na baba wanaosema huyu mama analeta watoto wa kike tu. Watoto wa kike wanatoka ndani ya baba. Hawatoki ndani ya mama. Kwa sababu Mungu amemuumba mwanaume akaweka huko ndani mwanaume na mwanamke. Sasa kwa nini ugombana na huyu mama wa watu? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuonyesha nafasi ya baba, ili kama kuna mahali hujakaa sawa, urudi ukae sawa. Nyumba zipone, familia ipone. Oh haleluya. Hiyo ni nafasi kubwa ambayo imefichwa ndani ya siri ya Mungu juu ya mwanaume. Haleluya. Nimesema urithi na utambulisho. Lakini jambo la tatu, mwanaume ndiye amebeba hatima. Hatima. Kwa Kiingereza wanaita nini? Destiny ya kanisa, ya familia, ya nchi. Lakini hili gumu. Hili gumu. Lakini nitalisema tu. Ghala ya kuhifadhi mbegu imefichwa kwa mwanaume. Bila mwanaume hakuna productive. Lazima dunia ijue hilo na ibaki kusema amen. Ukijua hiyo nafasi ya mwanaume, utamuombea, utamlinda, utamtunza, kwa sababu mbegu hulindwa, mbegu hutunzwa, mbegu huhifadhiwa. Ndio maana unakufa na boda boda, mbegu inapotea. Wako kwenye madawa kulevya, mbegu inapotea. Wako kwenye bangi, mbegu inapotea. Wako huko wanakufa kabla wengine. Wakizaliwa watoto 100, 80 wa kike, 20 wa kiume, bado wanaume hamjajua tuko kwenye hali ya hatari. Lakini mwanaume ndiye kiumbe pekee duniani anaishi kwenye very high risk ever. Ndiye anaishi kwenye high risk. Anaishi kwenye hali ngumu, hatarishi kuliko kiumbe chochote kingine duniani. Kina mama tuombee kina baba. Haleluya. Wangapi wananiahidi wataanza kuombea kina baba? Na wataanza kuombea uzao wa kiume. Waombeeni. Hawajui kuomba. Hawajiombei na hawaombewi. Lakini wao ndio wamebeba hatima ya dunia na hatima ya nchi. Nataka nikuambia, hata kama mwanamke utafunguliwa gari, utafungwa na mkanda, utafungiwa na mlango, utabaki kuwa mwanamke. Unamhitaji mwanaume, maana dunia inamhitaji mwanaume. Oh haleluya. Hata kama umesoma, una PhD, acha kuharibiwa na ulimwengu uliokuharibu. Mwanaume atabaki kwa kichwa na wewe kiwiliwili. Hili ndilo neno la Bwana.